see what tribal, see what tribe all. Tuna breathe fire, mapua zetu zimekuwa smoking zone. Ukabila kila place, wangabi wako ready kus. Talk this joke, ukabila ni tofauti na culture, ni kama turana. Smoke is job, nafa kumarisi stako. Ataka siwa kwetu, kani mekukanyaga. Sorry bro, ati haja gani kujimix. Kabila yetu ni tamu ni kama ujimix. Situpange line, tukue na su bira. Tungoje kuona tribe gani su biria. Hakuna tribe superior here. Kila mtu napika na sufuria here. Nilini tutalan hii lesson. Nivipi tutaran hii nation. Prayer yangu kwa mafi jana, tutashinda leo kama si jana. Pamoja tuta win tukishikana. Na tuone wengine yani si others. Kama beautiful people, for we are beautiful people. Chris Brown, tuseme tunataka peace now. Na hivyo ndiyo tuta run this down. Wanduli wataka beautiful people, wakale wahala. Swahili ukitaka sheng. Sisemi hivi juu niko ashamed. Niju tunabonga kivernacular. Before tushikanishe wameiva nakula. Tunafaa kuanzisha watoto majina. Opposite. Mini mkale, bibi ni mkamba. Mtoto tunamuita Omondi. Itakuwa generation ya no more jokes. Ukabila tumepiga orthodox. Unanifunza kuambia neighbor just don't hammer. Izo ni vitu mzeka Vasco da Gama. AKA watu old school wanatufunza vitu hawako supposed to. Kao DJ wanasari wako 1+1. Na si nyuma yao tunawasupport tu. Ukitaka kumari tribe ingine, mabaro hutokia na machine guns. Kama komando wa machine ka mikono juu na mlete vi. Chwa mtato wa mapenzi penye mmezi. Cha manzi akasema don't care. Alafu kila mtu akapa care. Boy akauliza who said no. Kidogo kila mtu who said boy. For we are beautiful people. For we are beautiful people. Labda tribe yangu wanavanga black and white. Wengine uso zao round kama tie and dye. Wengine wanapenda tie and dye. Wengine wanapenda kukunywa China psych. But we are the same equal. Watu moja, we are the same people. MP akileta dom fanye kazi chafu msho. Hizo ni masilva. Na tunataka real change. Hatutaki hii para. Ka huyo MP hakufanya kazi. He will never ever never ever see. Ara, si tuko soft up to riot. Tutuko soft, smooth kama king para. Washed with the blood, niko white and clean. Sitaji dollar dollar billion. Wycliffe Jean. Juu Yesu ndo the reason why we sing. Red, black and white. Red, black and white. Are the colors of red, black and white. Are the colors of beautiful people. We are tribe all. Sisi si watu tribal house.